Watoto hao na mama yao waliangamia kwenye mkasa huo. Mola ilaze roho zao mahali pema peponi. Kwingineko, bei ya juu ya bidhaa za vyakula nchini imewalazimisha baadhi ya Wakenya kaunti ya Busia kuvuka mpaka hadi nchini Uganda kununua bidhaa za vyakula. KTN leo imebaini haya huko Busia mpakani mwa Kenya na Uganda. Alimanzu ana taarifa hiyo kwa kina. Ni saa za asubuhi tunapokutana na raia hawa wa Kenya wanaovuka mpaka Busia sehemu ya Uganda baada ya kununua bidhaa zao za matumizi ya majumbani na biashara. Wengi wamenunua bidhaa muhimu kama vile mahindi, sukari na maziwa ambayo wanatumia majumbani mwao, ambazo humu nchini ni ghali mno kuliko nchi jirani ya Uganda. Tumetoka kununua vyakula kutoka upande wa Uganda, haswa sukari, mahindi, unga, mboga. Saa hizi tunategemea kutoka Uganda. Mahindi saa hizi kwa tunanuanga shilingi 50, wametukazia 140 na hatuna. Ni baadhi tu ya wanaolalamika gharama ya bei za bidhaa kupanda iliyolazimu kupata huduma nchi jirani ya Uganda. Kwa baadhi ya wafanyi biashara wa vyakula wamelazimika kutafuta mbinu mbadala za kutegemea. Niliacha kuuza mahindi, ilibidi niuze nguo sababu sasa mahindi haiuziki Kenya mwanangu. Sasa mimi kule Uganda naenda kuchukua tu ya kukula. Maisha yamekaa mbaya. Tunaona hata mzee tumwambia Moi, tutakuja tumkumbuke na ni ukweli. Tunaona wakati uhuru imetusidia. Katika maduka makubwa ya rejareja, bei zipo pale pale huku wakilalamikia namna wanavyoendelea kupoteza biashara. Wameprefer kwenda kununua Uganda huko hivyo cause the same commodities zina retailers at almost half the prices they see tunauza. So customers wanaprefer kwenda kununua huko at a cheaper price